Arusha. Ngoma kwako nimekosa tena, ila siwe sababu mama ya kutesa moyo wangu, ila siwe sababu mama ya kutesa moyo wangu. Nilikuwa kama mfalume nilipokuwa na wewe, sikuwaza wangu mapenzi kama utakwenda mbali. Hello, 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 hello. Wewe mtoto? Njoo hapa. Mimi sio mtoto. Njoo hapa. Mimi ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa wapi? Mkubwa Mungu, njoo hapa. Ah. Wewe. Alafu siniite mtoto bwana. Mimi mtu mkubwa sana. Hebu kaa hapo. Hebu kaa hapo. Kaa hapo. Watoto wa shule saizi mnapita pita tu, watoto wa shule saizi. Kwanza ilifaa ungekuwa unaniita mwalimu. Kwa sababu mimi mtu mkubwa. Wewe unataja mimi mtoto. Wewe umetoroka shule ni afu nikuite mwalimu. Kapa. Kani umetoka shuleni? Mimi sijatoka shuleni. Mimi ni mtu mkubwa kabisa. Na mchakato wangu mimi hapa nilipo. Wewe mida sasa sitakiwa uwe darasani. Sio darasani. Sasa hiyo nini sasa hiyo? Eh? Ebonyo. Ah, hii mimi naonjaga hii. Hii mimi naonjaga hii. Onja hiyo. Wewe muda saizi itakiwa uwepo darasani.